sifa kuwa mali yako. So tuanze kujitakasa, tuingie kwenye maombi. Tujitakase, tuingie kwenye maombi. Tunavunja roho ya ufukara, tunapasua vifungo vya akili, tunaharibu misconception ambazo zimewekwa kwenye akili zetu, laana za ukoo, kafara zao tunazipasua, ndoa za kishetani tunazivunja vipande. Kwa dakika 40 tuingie vitani. Sema najitakasa kwa damu ya mwanakondoo, najitakasa kwa damu ya Yesu, najitakasa kwa damu ya mwanakondoo. Naomba msamaha kwa yale nimeyafanya kwa kujua na pasipo kujua. Natakasa nafsi yangu, natakasa roho yangu, natakasa na mwili wangu kwa damu ya mwanakondoo, natakasa na maombi yangu katika jina la Yesu Kristo. Imeandikwa kila kitu kwenye Torati utakaswa kwa damu, na pasipo damu hakuna ondoleo. Natakasa mwili wangu, natakasa nafsi yangu, natakasa akili yangu, natakasa maombi yangu kwa damu ya mwanakondoo. Kama una mtoto, kama una familia, unaitakasa pia, afu unaanza kuomba msamaha. Sema naomba msamaha kwa yale nimeyafanya kwa kujua na pasipo kujua. Maana imeandikwa hata ikiwa mtu akiwa ndani ya Yesu, tazama ya kale imekwisha. Imeandikwa nikuja nisamezane na wewe, ijapokuwa dhambi zangu zimekuwa nyekundu kama damu, utazifanya ziwe nyeupe kama theluji. Naomba msamaha kwa yale nimeyafanya kwa kujua na anza kuomba msamaha taratibu tu. Kama una mtoto unamwombea msamaha, sema naomba msamaha kwa ajili ya mtoto wangu, naomba msamaha kwa ajili yangu, naomba msamaha kwa damu ya mwanakondoo. Unanyenyekea, unaomba msamaha. Kila alitaye jina la Bwana ataokolewa katika jina la Yesu Kristo. Unaomba msamaha. Ukiomba msamaha unaanza sasa una change trajectory. Sasa unaanza kusema kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo imeandikwa, nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi. Imeandikwa mimi ndio rungu na silaha za Bwana za vita. Imeandikwa hatimaye kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Imeandikwa mimi ndio chombo kipya kikali chenye meno, na vaa mamlaka sasa kwa damu ya mwanakondoo, na ikamata anga katika jina la Yesu Kristo, na ikamata nchi kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo, na ikamata bahari kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo. Kila madhabahu iliyofanyika kwa ajili yangu, madhabahu za ufukara, madhabahu za magonjwa, madhabahu za laana ya ukoo, na zikamata sasa, na zivunja vipande, na zishambulia kwa moto. Anza kuzishambulia sasa moja baada nyingine. Sema na zikusanya kwenye ulimwengu roho, na ziharibu, na ziteketeza kwa damu ya mwanakondoo. Kila madhabahu ya kupata na kupotea, kila madhabahu ya kuleta magonjwa, kila madhabahu ya ufukara, kila madhabahu ya ndoa za kishetani, na zishambulia kwa moto, na zivunja, na ziharibu, na ziteketeza kwa damu ya mwanakondoo. Maana imeandikwa kila silaha itakayofanyika juu yangu haitofaulu. Unaomba tu polepole. Sema navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo. Kila madhabahu iliyotengeneza kwa ajili yangu, madhabahu za upande wa kina baba, madhabahu za upande wa kina mama, na zikamata katika jina la Yesu Kristo, na zivunja, na ziteketeza, na zipasua, na zifyeka kwa damu ya mwanakondoo. Maana imeandikwa katika jina la Yesu Kristo, kila shindanaye na Bwana atapondwa kutoka mbinguni, Bwana ataachilia radi. Imeandikwa kwa ndani yangu ni mkuu kuliko aliye kwenye ulimwengu, nami naachilia radi, na ziponda kila madhabahu za wachawi wa ukoo, na zifyeka kila madhabahu za wachawi wa wakuu wa anga, na zifyeka kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo. Anza kuachilia moto sasa, anza kuachilia radi, anza kuachilia radi kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo. Sema katika jina la Yesu Kristo, navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo. Kila madhabahu iliyotengeneza kwa ajili yangu, na zikusanya, na zipasua katika jina la Yesu Kristo. Kila anga ya giza iliyotengeneza kwa ajili yangu, na ishambulia kwa moto, na ivunja, na iharibu, na iteketeza. Maana imeandikwa mimi ndio rungu na silaha za Bwana za vita. Navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuziharibu, anza kuziteketeza kwa damu ya mwanakondoo katika jina la Yesu Kristo, na zishambulia kwa moto kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo, na zivunja, na ziharibu, na ziponda vipande kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo. Maana imeandikwa hatimaye kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Imeandikwa sijapokea roho ya utumwa iletayo hofu, bali nimepokea roho ya kufanyika kuwa mwana, ambaye kwao nalia Baba Father. Mimi ni mwana wa Mungu aliye hai. Kila madhabahu iliyotengenezwa kwa ajili yangu, kila madhabahu iliyoinuliwa kunifunga mimi, nazishambulia sasa, nazivunja, naziharibu, naziponda kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuomba tu polepole katika jina la Yesu Kristo. Imeandikwa neno lako ni moto lao, imeandikwa neno lako ni nyundo inayovunja miamba vipande katika jina la Yesu Kristo. Na achilia moto katika kila madhabahu, na zivunja vipande kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa nimepatiwa kwato za shaba, nitavunja mataifa mingi. Nami naachilia moto, nateketeza kila madhabahu za upande wa kina baba, nateketeza kila madhabahu za upande wa kina mume, nateketeza kila madhabahu za upande wa nchi, nazivunja katika jina la Yesu Kristo. Navunja, naharibu, nateketeza vipande kwa damu ya mwanakondoo. Maana imeandikwa Mungu ni roho, na palipo roho Mungu pana uhuru. Yule aliyekuja kunifunga kwa ufukara, navunja madhabahu zake. Yule aliyekuja kufunga hatua zangu za mafanikio, na pasua madhabahu yake. Anza kupasua polepole tu kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo. Hata si lazima utoe sauti, unasema katika jina la Yesu Kristo napigana nazo katika jina la Yesu Kristo. Neno la Mungu ni moto lao, neno la Mungu ni nyundo inayovunja miamba vipande.
kwa damu na kondoo, nazivunja, naziharibu, naziteketeza katika jina la Yesu Kristo. Anza kuzivunja vipande vipande kwa damu na kondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishi milele, na mamlaka tena kwa damu na kondoo, na watakasa watu wao katika jina la Yesu Kristo, maana imeandikwa, ikiwa watu wangu nilioitwa kwa jina langu wakinyenyekea na kuomba na kutafuta uso wako, kutoka mbinguni utawasikia na utaponya na nchi yao. Baba, imeandikwa sisi ndio rungu na silaha zako za vita. Tunavaa mamlaka tena kwa damu na kondoo. Kila madhabahu uliotengeneza kwa ajili yao, madhabahu za ufukara, madhabahu za magonjwa, madhabahu Jehova za kuzuia kazi zao, madhabahu za kushika hatua zao, na zishambulia katika jina la Yesu Kristo, na ikamata anga kwa damu na kondoo, na ikamata nchi kwa damu ya Yesu, na ikamata bahari na mashimo yake, maana imeandikwa, mkono wa Bwana si mfupi hata ukashindwa kuokoa. Na vunja kila madhabahu waliotengeneza kwa ajili yao, na zipasua, na zifyeka, na ziteketeza kwa damu na kondoo, na achilia moto kwenye ulimwengu wa roho, na achilia radi, maana imeandikwa, ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, acha moto toke juu, nami naachilia moto katika kila madhabahu, na achilia radi kwa damu na kondoo, na zivunja, na ziharibu, na ziteketeza vipande vipande. Anza kuachilia moto, anza kuachilia radi, sema nazivunja, na ziharibu, na ziteketeza kwa damu na kondoo. Kila madhabahu za upande wa kina baba nazivunja vunja, kila madhabahu za wachawi nazipasua, kila madhabahu za waguzi nazifyeka kwa damu na kondoo. Anza kuzivunja, anza kuziharibu, sema katika jina la Yesu Kristo, navaa mamlaka tena kwa damu na kondoo. Navunja kila madhabahu iliyotengeneza kwa ajili yangu, na pasua kila madhabahu za ufukara, nazifyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Kila madhabahu za kufunga nafsi nazivunja vipande vipande, kila madhabahu za kufunga roho nazipasua vipande vipande, kila madhabahu za kufunga mwili nazifyeka katika jina la Yesu Kristo. Anza kuzivunja, endelea kuzipasua, endelea kuziharibu, sema naziharibu, nazivunja vunja vipande vipande, maana imeandikwa, jua la haki lenye kuponya kwa nyumba lake limezuka, nami narukaruka kama ndama aliyeachilia kwenye mazizi, nikiwakanyaga waovu wanakuwa kama vumbi chini ya miguu yangu, nami nakanyaga kila madhabahu leo na sasa hivi, navunja, na haribu, nateketeza vipande vipande. Anza kuharibu sasa, sema katika jina la Yesu Kristo, kila madhabahu waliojenga kwa ajili ya maisha yangu, kila madhabahu waliojenga kunishika kwenye uovu, kila madhabahu waliojenga kuniweka kwenye umaskini, na zikamata katika jina la Yesu Kristo, na ziharibu, na ziteketeza kwa damu na kondoo, na zivunja, na ponda katika jina la Yesu Kristo. Anza kuzivunja vunja, anza kuziharibu, anza kuzifyekelea mbali kwa mamlaka ya damu na kondoo. Sema navunja kila madhabahu uliotengeneza, nazipasua vipande vipande, kila madhabahu zote kubwa na ndogo nazishambulia sasa, naziharibu, maana imeandikwa, na yaweza yote katika yule anitie nguvu. Imeandikwa, kila silaha itakayofanyika juu yangu basi haitofaulu. Hiyo madhabahu uliotengeneza kwa ajili yangu naziharibu, hazitofaulu juu ya maisha yangu. Kila madhabahu uliotengeneza kuninasa kwenye magonjwa naziharibu kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuzipiga sasa, anza kuzivunja vipande vipande, anza kuzipasua katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Yesu wale hai. Nataka tuwakamate sasa wale wachawi, nataka tukamate ile mizimu, nataka tukamate ile mapepo. Wafalme wao tutawafunga kwa pingu za chuma, na wakuu wao tutawafunga kwa minyororo. Nataka tuwafunge sasa, tuwafunge. Biblia inasema hakuna mtu awezaye kwenda kwa nyumba mtu mwenye nguvu akachukua silaha zake asipokumfunga. Nataka tuwashambulie wachawi sasa, tuwafunge, alafu tuwatundike, alafu tuwapasue, alafu tuwafyeke. Amekutaabisha kwa ufukara, leo tunamtaabisha yeye. Kila chimbaye shimo ataingia ndani, na kila anayebingirisha ukuta atagongwa na nyoka kwa mamlaka ya damu na kondoo, na kila wae kwa upanga atakufa kwa upanga. Usiwaache mwanamke mchawi akaishi. Nataka tuwashambulie, tuwafunge katika jina la Yesu Kristo. Unaombaje sasa? Sema navaa mamlaka tena kwa damu na kondoo. Imeandikwa, wakuu wao nitawafunga kwa pingu za chuma, na wafalme wao nitawafunga kwa minyororo. Baba, nawashambulia wakuu wote wa anga waliokusanyika kwa ajili yangu, na wafunga kwa damu na kondoo. Wachawi wote wa ukoo walionizunguka mimi nawafunga. Madevil worship, mizimu, mapepo walionizunguka mimi, majini, na zikamata na zifunga kwa damu na kondoo. Anza kuzifunga sasa, sema nazishambulia, nazifunga kwa mamlaka ya damu na kondoo. Wachawi na washambulia, na wafunga kwa mamlaka ya damu na kondoo, maana imeandikwa, chochote nitakachofunga duniani basi kimefungwa na mbinguni. Baba, na washambulia wakuu wa madhabahu yao, na washambulia, na wafunga. Anza kuwafunga sasa, sema na wakusanya kwenye ulimwengu roho, na wakusanya, maana mkono wa Bwana si mfupi hata ukashindwa kuokoa. Na wakusanya mahali walipo, na wafunga
Kwa damu ya mwanakondoo anza kuwafunga sasa, anza kuwafunga. Nataka tuwafunge alafu tuwatandike, nataka tuwafunge alafu tuwafyeke, maana kupigana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya wafalme, ni juu ya wakuu wa giza hili, ni juu ya mamlaka na mapepo ya majeshi ya pepo baya kwenye ulimwengu roho. Nataka tuzishambulie. Enyi wafalme wa giza ulioshika maisha yangu, enyi wafalme wa giza mnaozuia baraka yangu, na washambulia na wafunga. Enyi waganga wa kienyeji, enyi wachawi mlionizunguka mimi, enyi wafanya biashara wa miili na roho za watu, na wakamata na wafunga. Anayezuia mafanikio yangu na kukamata na kufunga, anayezuia maisha yangu na kukamata na kufunga, anza kuwafunga sasa. Dakika moja tuwafunge, na mimi nafunga wangu, wewe funga wako na mimi nafunga wangu, katika jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya mwanakondoo na vaa mamlaka tena katika jina la Yesu Kristo. Imeandikwa, wafalme wao nitawafunga kwa pingu za chuma, na wakuu wao nitawafunga kwa minyororo. Baba, nawafunga wale wakuu wanaozuia baraka yangu, na wafunga wale wakuu wanaozuia nyota yangu ising'ae, na wafunga wale wakuu wa madhabahu wanaoleta makwazo kwenye maisha yangu. Baba, nawafunga kwa damu ya mwanakondoo, na wafunga katika jina la Yesu Kristo, maana imeandikwa, chochote nitakachofunga duniani basi kimefungwa na mbinguni. Mapepo, mizimu, majeshi ya wafu na zikamata na zifunga kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo. Kama umewafunga, nataka tuwatende kama vile unavyotaka. Tazama, imeandikwa, leo ndiyo ile siku aliyofanya Mungu, ambayo adui wako ameletwa chini ya miguu yako, umtende kama unavyotaka wewe. Mimi wangu nataka kuwatafuna kwa meno ya shaba, mimi wangu nataka niwakanyage kwa miguu ya chuma, maana imeandikwa, Mungu atavunja meno za simba, atavunja meno za wenye nguvu, atawapiga kwa taya. Na mimi nataka niwafyeke katika jina la Yesu Kristo. Nataka ponde kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo. Anza kuwaponda sasa, sema katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo. Waganga walionizunguka mimi na wafyeka katika jina la Yesu Kristo. Uchawi ulionizunguka mimi na uponda kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo, maana imeandikwa, hakuna uganga juu ya Yakobo wala uchawi juu ya Israeli. Mimi ndio Israeli wa leo, mimi ndio Yakobo wa leo. Hakuna uganga juu yangu. Wale waganga waliojipanga kuiba nyota yangu, wale devil worshipper wanaoleta ufukara juu ya maisha yangu, na washambulia na wafyeka. Imeandikwa, vaeni silaha za Bwana za vita, ili mpate kupigana siku ya ovu. Nami navaa silaha za Bwana za vita, na washambulia sasa, na teta nao, na pigana nao, na wavunja vipande wachawi wa ukoo, na wafyeka katika jina la Yesu Kristo. Anza kuwafyeka sasa, anza kuwaponda, anza kuwavunja vipande. Sema katika jina la Yesu Kristo, na wageuza, wanakuwa kama vumbi kwenye sura inchi. Aliyekuja kuniroga mimi na mfyeka katika jina la Yesu Kristo. Aliyekuja kuleta ufukara juu yangu na mfyeka kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo, maana imeandikwa, tusikose kuzijua ila zake. Imeandikwa, vaeni silaha za Bwana za vita, ili mpate kupigana siku ovu. Nami navaa silaha za Bwana za vita, navaa kikao na ngao, natoa chepeo la wokovu, na waponda na wafyeka na wateketeza na waponda kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuwafyeka sasa, anza kuwavunja, anza kuwateketeza, anza kuwapasua, anza kuwafyeka, anza kupigana nao. Sema, napigana nao. Wakuu wa anga aliyekuja kuzuia maisha yangu, napigana nao. Malikia wa anga anayechukua nyota yangu, napigana naye, namvunja kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo. Nampasua leo, namfyeka katika jina la Yesu Kristo. Yule aliyekuja kufunga biashara yangu na kushambulia, yule analeta ufukara juu yangu na kushambulia, yule aliyekuja kupiga ndoa yangu na kushambulia sasa kwa moto, maana imeandikwa, aliyefanya chuki na hasira juu yangu ataibika na kutayarika. Aliyeshindana na mimi atakuwa sio kitu tena. Nami nawakamata kwenye ulimwengu roho. Yule anayeshindana na mimi kwenye biashara yangu, yule anayeshindana na mimi kwenye maisha yangu, namshambulia sasa, namfyeka namponda namvunja, maana mimi ndio rungu na silaha za Bwana za vita. Anza kupiga wafalme, enyi wafalme wa giza mliokuja kunizuia mimi, na washambulia kwa moto, na watandika na wafyeka na watundika na wavunja vipande. Enyi wachawi ukoo uliokuja kuiba nyota yangu, na washambulia sasa, na wafyekelea mbali, na wavunja na wateketeza katika jina la Yesu Kristo. Anza kuwapiga, sema, na wafyeka katika jina la Yesu Kristo, na washambulia kwa damu ya mwanakondoo, maana imeandikwa, mkono wa Bwana si mfupi hata ukashindwa kuokoa. Imeandikwa, silaha za vita zetu zinaweza katika Mungu hata kuvunja ngome. Na washambulia wenye ngome, na wapasua, na washambulia wenye ngome, na wavunja vipande. Anza kuwapasua sasa walinzi wa madhabahu ya kichawi, na washambulia na wafyeka walinzi wanaoleta ufukara juu yangu, na washambulia na wafyeka
kwa damu na kondoo. Wachawi wote waliokaa kwenye madhabahu wakafanya kikao juu yangu, nami nawashambulia na wafyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Wamejikusanya kwa ajili yako na wajamuriwa na Mungu, basi wataanguka kwa ajili yako. Anza kuwadondosha sasa, anza kuwatandika, anza kuwapiga, maana silaha zetu zinaweza katika Mungu hata kuvunja ngome. Sema na wafyekelea mbali, na wavunja vipande vipande, na waponda kwa mamlaka ya damu na kondoo, na wapasua. Aliyekuja kunifunga nisipate mchumba, na mfyeka. Aliyekuja kunifunga nisifungue biashara, na mfyeka. Aliyekuja kufunga njia zangu za mafanikio, na mfyeka. Aliyekuja kufunga elimu yangu, na mponda. Aliyekuja kufunga njia zangu za mafanikio, na mvunja na uharibu, na mteketeza kwa damu na kondoo. Maana imeandikwa, Mungu amenitangulia, amesawazisha milima, amevunja malango ya shaba, akapiga mapigo ya chuma. Nami kwa mamlaka ya damu na kondoo, yule aliyenitangulia kuweka malango ya shaba, nami namtangulia, namfyeka, namteketeza kwa damu na kondoo. Yule aliyejenga ukuta ufukara juu yangu, nami namshambulia, namponda, namvunja, namfyekelea mbali kwa mamlaka ya damu na kondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishe milele, tunakuja mbele zako tena tukivaa mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Tunawashambulia Jehova wakuu wa anga, tunawashambulia Baba wakuu wa nchi, tunawashambulia Baba wakuu wa bahari na mashimo yake, tunawashambulia katika jina la Yesu Kristo. Waganga wa kienyeji, mapasta wa kichawi, tunawakamata kwenye ulimwengu wa roho. Aliyefunga nafsi zetu tunawakamata. Anayetumia nyota yetu, mfanyi biashara wa miili na roho za watu, anayetumia nyota yetu tunamshambulia, tunamfunga, tunamteketeza, tunamponda, tunampasua katika jina la Yesu Kristo. Tunamfyekelea mbali, tunamponda, maana imeandikwa, kila silaha itakayofanyika juu yetu haitofaulu. Imeandikwa, tunayaweza yote katika yule atutie nguvu. Imeandikwa, ikiwa Mungu yu pamoja nasi, ni nani aliye juu yetu? Yule aliyejikweza juu ya ndoa zetu, aliyejikweza juu ya kazi zetu, aliyejikweza kuleta laana juu yetu, nami namshambulia kwa moto, namtandika, namtundika, namfyeka, namteketeza kwa damu na kondoo. Maana imeandikwa katika jina la Yesu Kristo, silaha za vita zetu zinaweza katika Mungu hata kuvunja ngome. Nami nawashambulia sasa, tukiangusha mawazo na chochote kilichojinua juu ya mawazo ya Mungu. Nami nashambulia aliyeniwazia mabaya ili niwe fukara, namshambulia, namponda, namfyeka, namteketeza kwa damu na kondoo. Imeandikwa, atakuja kwa njia moja naye atasambaa kwa njia saba. Aliyenijia kwa njia moja, nami namsambaratisha njia saba. Aliyekuja kula biashara yangu, namfyeka njia saba. Anza kuwakimbiza njia saba, maana imeandikwa, mtu mmoja atafukuza maelfu, maana Mungu atakupigania kama alivyoahidi. Sema nawashambulia, naangusha makumi elfu upande wa kulia, naangusha maelfu upande wa kushoto, lakini hawatakaribia biashara yangu, hawatakaribia ndoa yangu, hawatanikaribia mimi. Maana imeandikwa, mabaya hayatanipata mimi, wala tauni haitokaribia hemani mwangu. Yule anayeleta mabaya ufukara juu yangu, namfyeka kwa damu na kondoo. Analeta magonjwa juu yangu, namponda katika jina la Yesu Kristo. Analeta ufukara juu yangu, namshambulia kwa moto, namponda, namharibu, namfyeka katika jina la Yesu Kristo. Anza kuwafyeka sasa. Sema, katika jina la Yesu Kristo, aliyejikusanya kwa ajili yangu na hajaamuriwa na Mungu, nami namshambulia kwa damu na kondoo, namtundika, namvunja vipande vipande. Imeandikwa, atakuja kwa njia moja naye atasambaa kwa njia saba. Baba, nawasambaratisha, nawaskata 7 ways by the blood of Jesus, nawavunja njia saba katika jina la Yesu Kristo. Analeta ufukara juu yangu, nami namshambulia kwa moto. Anza kuwashambulia, maana kila wae kwa upanga naye atakufa kwa upanga. Nami nawashambulia kwa upanga, au wae kwa upanga, namfyeka kwa upanga. Imeandikwa, usiwache mwanamke mchawi akaishi. Wachawi wote walionizunguka mimi, imeandikwa, mtu yote anayemtisha kutoka kwa moto asipatikane kwetu. Anayeroga kupiga mafundo asipatikane kwetu. Yule aliyefunga njia yangu kupitia mafundo ya kichawi, nami namshambulia. Aliyefunga njia zangu za mafanikio kupitia uganga, nami namshambulia, namfyeka, namvunja katika jina la Yesu Kristo. Imeandikwa, nao wakamshinda kwa damu na kondoo na neno la ushuhuda wao. Nami nashinda ufukara kwa damu na kondoo, nami navunja madhabahu katika jina la Yesu Kristo. Anaitumia nyota yangu ili kujinifaisha, namkamata, namfyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Na achilia moto kwenye ulimwengu wa roho, na waponda na waharibu. Na achilia radi kwenye ulimwengu wa roho, na waponda na waharibu. Maana imeandikwa katika jina la Yesu Kristo, Mungu akaachilia upepo mkuu hata kukawa na tufani kwenye bahari. Nami naachilia upepo iwaponde, iwafyeke kwa mamlaka ya damu na kondoo. Naachilia moto iwateketeze katika jina la Yesu Kristo. Naachilia radi iwateketeze mtaabishaji wa maisha yangu, nami naachilia moto juu yake. Mtaabishaji wa biashara yangu, nami naachilia moto kwake. Mtaabishaji mwiba nyota, nami naachilia moto. Navunja na haribu, na wateketeza katika jina la Yesu Kristo. Na waponda, na wavunja vipande vipande, na wafyeka. Anza kuwafyeka sasa. Amekutaabisha, anza kumfyeka.
amekuwekea madhabahu, anza kumfyeka. Ameleta vikwazo juu ya maisha yako, anza kumfyeka. Sema navaa kigao na ngao na washambulia sasa, na wafyeka katika jina la Yesu Kristo. Ameniweka kwenye mashimo yao, na jaa na kuwa moto, na pasua madhabahu yao, na jaa na kuwa moto, na pasua kifungo chao, na jaa na kuwa moto, na pasua. Maana imeandikwa, wafanya malaika zako kama upepo na watumishi wako kama miale ya moto. Baba, nageuka na kuwa moto, na wateketeza kulia 10,000 na wateketeza kushoto 1,000 katika jina la Yesu Kristo. Maana imeandikwa, sitokufa mimi bali nitaishi ili nisimulie matendo mema ambaye Mungu ameniandalia. Yule aliyeandaa kifo juu yangu na mfyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Aliyeandaa umaskini juu yangu na mponda. Aliyeandaa ufukara juu yangu na mponda katika jina la Yesu Kristo. Anza kuwashughulika nao, anza kushughulika nao sasa. Sema na kushambulia katika jina la Yesu Kristo. Aliyejenga madhabahu ya ufukara juu yangu, nami nakufyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Imeandikwa, bomoeni hata misingini, nami naibomoa hiyo madhabahu yao, naibomoa hata misingini. Hao wachawi na wabomoa hata misingini. Imeandikwa, ardhi ikafungua kinywa chake ikawameza Dothan, Abiram na Kora. Nami naamuru ardhi iwameze, wazikwe angali hai. Naamuru moto iwafyeke kwa damu na kondoo. Maana imeandikwa, yule adui wa mtu ni ule wa nyumbani mwake. Ewe adui mchawi uliyekuja kunifunga kwa ufukara, na kufyeka kwa damu na kondoo. Yule adui wa familia uliyekuja kufunga njia zangu za mafanikio, nami nakufyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuwafyeka sasa, anza kuwavunja, anza kuwateketeza katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Yesu ali hai. Nataka sasa tupige mikataba. Kuna mikataba imeandaliwa, kuna covenant, kuna agreement kabisa. Wametoa kafara yao, wakaleta mikataba pale, mapepo kunywa damu, mizimu kunywa damu, ikaleta mikataba. Huyu afe, huyu awe fukara, huyu asiolewe, huyu katika jina la Yesu. Yani huyu nataka tubomoe katika jina la Yesu. Unaombaje sasa? Sema katika jina la Yesu Kristo, kila mikataba iliyotengenezwa kwa ajili yangu, kila mikataba ya mauti, kila mikataba ya magonjwa, kila mikataba ya kifo cha haraka, kila mikataba ya ufukara, kila mikataba ya maradhi, na ikamata katika jina la Yesu Kristo. Nazivunja kila mikataba, nazipasua katika jina la Yesu Kristo. Imeandikwa, sema neno nalo litageuzwa. Imeandikwa, fanya shauri nalo litabatilishwa. Nami nabatilisha kila mikataba, na vunja kila mikataba ya magonjwa, na pasua kila mikataba ya ufukara, na fika kila mikataba ya kifo cha haraka, na pasua kila mikataba cha kuzuia biashara zangu, na pasua. Anza kuvunja mikataba za ukoo, anza kukata kamba za ufukara. Ukivunja mikataba yao, sema navunja mikataba zao, nazipasua mikataba zao, naziharibu mikataba za magonjwa, naziharibu mikataba za kifo kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuvunja mikataba yao, anza kuteketeza mikataba yao. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishe milele. Imeandikwa, sema neno nalo litageuzwa. Imeandikwa, fanya shauri nalo litabatilishwa. Kila mikataba iliyotengenezwa juu ya watu hawa, kwenye madhabahu za ukoo wao, kwenye madhabahu za wachawi, kwenye madhabahu za wakuu anga, kwenye madhabahu za mapasta, nami nazishambulia sasa kwa moto, nazivunja, naziteketeza katika jina la Yesu Kristo. Natoa upanga rohoni, naziteketeza, naziponda mikataba cha kifo cha haraka, naziharibu mikataba za ufukara, nazifyeka. Maana imeandikwa, makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake aletaye. Analeta makwazo juu yangu, analeta makwazo ya ufukara. Navunja mikataba yao, napasua mikataba yao, naharibu mikataba yao kwa mamlaka ya damu na kondoo. Navaa mamlaka tena katika jina la Yesu Kristo. Navunja kila mikataba waliotengeneza kwa ajili yangu, mikataba waliotengeneza kwenye madhabahu yao, nami nazishambulia. Mikataba kwenye anga ya giza, nazishambulia. Mikataba kwenye ukoo wao, nazishambulia. Mikataba za marafiki wachawi, nami nazishambulia sasa, nazivunja, naziteketeza, naziponda vipande. Anza kuziponda, anza kuzifyekelea mbali mikataba za magonjwa, mikataba za ufukara, mikataba na covenant za ukoo, nazivunja. Sema nakata kamba ya laana ya ukoo, nakata kamba ya laana ya wachawi, nakata kamba ya laana ya nchi, navunja katika jina la Yesu Kristo. Navunja kila nira yao, napasua kila code zao, napasua kila mikutano yao, napasua kila spiritual connection ya laana katika jina la Yesu Kristo. Anza kuvunja, anza kuharibu mikataba. Sema navaa mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Kila mikataba iliyotengeneza kwa ajili yangu, naifyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Alafu pia ukivunja mikataba, unavunja na kafara zao. Sema nateketeza pia kafara zao walizotoa kwenye madhabahu yao. Navunja mikataba nikiteketeza na kafara zao. Ile damu inaonena mabaya juu yangu, na inyamazisha kwa mamlaka ya damu na kondoo. Ile damu ya kafara yao inaonena magonjwa juu yangu, na inyamazisha kwa mamlaka ya damu na kondoo.
Anza kuvunja ukiharibu mikataba, ukinyamazisha damu ya kafara yao. Ipo damu inanena asipate mchumba, ipo damu inanena afya kwa magonjwa, ipo damu ya kafara yao. Anza kuzishambulia sasa, sema navunja mikataba yao nikinyamazisha hiyo damu inayonena magonjwa, navunja mikataba yao nikinyamazisha hiyo damu ya kafara iliyochinjwa na mababu wa kitambo, na inyamazisha kwa damu na kondoo. Maana imeandikwa, mabaya yatanipata mimi wala tauni haitokaribia imani mwangu. Ufukara ukoo hautonipata mimi, ufukara wa familia hautonipata mimi, ufukara wa nchi hautonipata mimi. Navunja kila mikataba yao, napasua kila mikataba yao, na haribu na teketeza. Laana ya familia haitonipata mimi, na ipasua katika jina la Yesu Kristo. Anza kuomba mtu wa Mungu, sema katika jina la Yesu Kristo, navaa mamlaka kwa damu na kondoo, na nyamazisha ile damu inayonena magonjwa, na nyamazisha ile damu inayonena ufukara, na nyamazisha ile damu iliyotolewa kwenye madhabahu yao, na iteketeza katika jina la Yesu. Nikivunja na mikataba yao, nikivunja na matambiko yao, nikivunja na maagano yao, na ziharibu na ziteketeza. Tena nawaambia, mabaya hayatanipata mimi wala tauni haitokaribia hemani mwangu. Navunja kila mabaya iliyotumwa kwangu, na ipasua katika jina la Yesu Kristo. Maana imeandikwa, uhai wangu umefichwa pamoja na Kristo katika Bwana, nami naamuru kwa damu na kondoo ile mikataba ya magonjwa, ile mikataba ya ajali, ile mikataba ya ufukara, na ipasua, na ipasua, na ifyeka, na iteketeza kwa damu na kondoo. Maana imeandikwa, Mungu umebariki kazi ya mikono yangu. Yule aliyeniendea kwa mganga ili azuie kazi yangu, nami namshambulia kwa moto, na mfyeka na wafalme wao. Yule aliyefunga njia zangu za mafanikio kwa kuiba nyota, nami namshambulia, na mfyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuteta nao, anza kupigana nao, anza kuwavunja vipande vipande, anza kuwapasua katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Yesu aliye hai. Nataka tuvunje ndoa za kishetani. Kila maombi tunavunjaga ndoa za kishetani. Unavunja mwenye ndoa, unavunja mikataba yake, unateketeza pete za uchumba. Watoto wa kishetani pia unawafyeka, alafu unatoka kwenye mashimo yao. Kuna mashimo ya uharibifu. Ndio maana imeandikwa, Mungu ametutoa katika kila mashimo ya uharibifu, ametutoa katika udongo wa utelezi, ameweka miguu yetu kwenye mwamba. Anapenda njia zetu, anapenda yeye ndio taa miguu yetu, na anapenda hatua zetu. Unaombaje sasa? Sema katika jina la Yesu Kristo, na mamlaka kwa damu na kondoo, kila ndoa ya kishetani walionifungisha mimi kwenye ulimwengu wao, na ivunja na iteketeza katika jina la Yesu Kristo. Kila pete za uchumba walionivisha mimi, na ziharibu kwa mamlaka ya damu na kondoo. Nami nawashambulia sasa wafugaji ndoa, na washambulia sasa wakuu wa madhabahu yao, na washambulia sasa pete zao, na zishambulia sasa watoto wa kishetani, na washambulia mapepo ya kishetani, na washambulia mizimu yao, majini yao, na ishambulia na ifyeka. Anza kuvunja ndoa za kishetani, anza kuharibu sasa katika jina la Yesu Kristo. Sema navunja ndoa za kishetani. Aliyenifungisha ndoa na magonjwa, navunja hiyo ndoa. Aliyenifungisha ndoa atumie nyota yangu, nampasua katika jina la Yesu Kristo. Aliyenifungisha ndoa atumie akili yangu, namfyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Aliyenifungisha ndoa ili atumie nafsi yangu, namfyeka katika jina la Yesu Kristo. Mikataba yao naishambulia, naipasua. Mikataba yao naishambulia, naivunja vipande vipande. Mikataba yao naishambulia, naiharibu katika jina la Yesu Kristo. Pete zao za uchumba, alinifungisha ndoa kwenye bahari, nami namshambulia sasa, natoka kwenye mashimo yao. Alinifungisha ndoa kwenye anga, nami namshambulia, natoka kwenye mitego yao. Maana imeandikwa, Mungu kwetu ni Mungu kwetu ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini ziko naye. Imeandikwa, Mungu ndio kimbilio letu na nguvu, na msaada unaopatikana tele wakati wa mateso. Nami nawashambulia sasa watesi wangu, na wafyeka. Aliyekuja kunifungisha ndoa anitese mimi, na mshambulia kwa moto, na mfyeka. Pete zao za uchumba na ziteketeza. Na vunja ndoa za kishetani, na pasua ndoa za giza, na ziteketeza sasa, na ziharibu sasa, na zivunja magonjwa ya kutengenezwa kwenye madhabahu yao, na iharibu ufukara wa kutengenezwa kwenye madhabahu yao, na ifyeka katika jina la Yesu Kristo. Anza kuvunja sasa ndoa za kishetani. Vunja, usiogope. Sema katika jina la Yesu Kristo, navaa mamlaka tena kwa damu na kondoo. Kila ndoa ya kishetani waliotengeneza kwa ajili yangu, na iharibu katika jina la Yesu Kristo. Kila ndoa ya giza waliotengeneza kwa ajili yangu, na ifyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Ndoa za magonjwa, ndoa za ufukara, na ziteketeza katika jina la Yesu Kristo. Maana imeandikwa, na yaweza yote katika yule anitie nguvu. Imeandikwa, ilikuwa siku ya Bwana akatoa upanga mkuu tayari kumkata Leviathan. Na mimi natoa upanga mkuu, na fyeka wafungaji ndoa kishetani, na wafyeka
ndoa ya giza, na wafyeka wakuu wao, na wapasua anayetumia nyota yangu, na mfyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo anayetumia mwili wangu, na mfyeka anayenijia kwa ndoto na sura za wanyama, na mfyeka pete zao naziteketeza kwa damu na kondoo, alama zao nazifuta. Anza kufuta na alama yao, unawaambia katika jina la Yesu Kristo, imeandikwa mwilini mwangu niko na chapa za Yesu, mtu yote asinitaabishe. Kila chapa na alama ya mauti, kila chapa na alama ya kuzimu, kila chapa na alama ya magonjwa, kila chapa na alama ya ufukara na ifuta katika jina la Yesu Kristo. Anza kufuta na chapa zao, anza kuziharibu. Sema katika jina la Yesu Kristo, navaa mamlaka tena kwa damu na kondoo, kila alama ya kuzimu ulioniwekelea kwenye ulimwengu wa roho ama kwenye ulimwengu wa damu na nyama, na ifuta katika jina la Yesu Kristo. Kila chapa na alama ya magonjwa na ifuta, kila chapa na alama ya kumilikiwa na mashetani na ifuta katika jina la Yesu Kristo. Kila chapa na alama ya kumilikiwa na mapepo na ifuta katika jina la Yesu Kristo. Kila alama na chapa ya kuleta ufukara na ifuta kwa mamlaka ya damu na kondoo. Ewe mtesi wangu, nami nakutaabisha sasa na kufyeka. Ewe mtesi wa maisha yangu, nami nakutaabisha sasa na kuponda katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Yesu aliye hai. Nataka tujenge madhabahu sasa, madhabahu ya Mungu. Tujenge madhabahu, tuko karibu kurudisha baraka zetu. Atukuzwe Mungu Baba yetu Yesu Kristo aliyetubariki sisi kwa baraka zote. Wapi? Kwenye ulimwengu wa roho. Biblia inasema kwa sasa ile siri ya uasi inatenda kazi, lakini yupo anayezuia mpaka wakati atakapoondolewa. Tumemwondoa anayezuia, baraka zetu zianze kudhihirika. Amemeza mali, atatapika tena kutoka tumboni mwake, Bwana atayatoa. Unaombaje sasa? Sema katika jina la Yesu Kristo, imeandikwa mimi ndio mwamba ambalo hekalu la Bwana limejengwa, na malango ya kuzimu haitonifikia mimi. Baba, najenga misingi mema katika jina la Yesu Kristo. Najenga madhabahu mapya kwenye ulimwengu wa roho juu ya maisha yangu. Najenga madhabahu ya nyota nzuri tena. Najenga madhabahu ya ushindi tena. Najenga madhabahu ya utajiri tena. Najenga sasa. Anza kujenga madhabahu. Sema katika jina la Yesu Kristo, imeandikwa mimi ndio mwamba ambalo hekalu la Bwana limejengwa, na malango ya kuzimu haitonifikia mimi. Baba, najenga madhabahu mema katika jina la Yesu Kristo. Najenga madhabahu ya ushindi tena. Najenga madhabahu ya kuinuliwa tena, maana imeandikwa kwa mamlaka ya damu na kondoo, unawainua wahitaji kutoka shidani, kutoka kwenye shida, unawainua wenye njaa kutoka njani. Nami najenga madhabahu imara ili niinuke nao tena. Najenga madhabahu ya nguvu tena, maana nyumba isipojengwa na Mungu basi wajenzi wanajenga bure. Nami najenga kwa mamlaka ya damu na kondoo. Naweka misingi mema, misingi ya ushindi. Naweka misingi mema, misingi ya utajiri tena, maana imeandikwa msingi mwenye haki ukiguswa mwenye haki afanye nini? Imeandikwa mwenye haki ataomba kwa bidii, maana maombi mwenye haki yanafaa sana akiomba kwa bidii. Nami najenga misingi ya damu na kondoo kwa bidii. Najenga misingi katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Yesu aliye hai. Sasa tushajenga platform, tumebomoa, tumejenga, sasa tunaingia vitani kurudisha mali. Unasema kwa mamlaka ya damu na kondoo, imeandikwa mwizi anaposhikwa analeta mara 7. Imeandikwa amemeza mali, atayatapika tena kutoka tumboni mwake, Bwana atayatoa. Imeandikwa ndipo Mungu akageuza umateka wa Ayubu. Nami navaa mamlaka sasa kwa damu na kondoo. Wale wezi waliokuja kuiba nyota yangu na wafyeka, achia sasa. Anza kuwafyeka ukiwaambia achia. Anza kuwafyeka ukiwaambia rudisha mali uliyoiba. Anza kuwafyeka. Ewe pepo uliyekuja kunifunga na kufyeka, achia maisha yangu. Ewe joka uliyekuja kumeza mali yangu na kufyeka, tapika mali yangu. Ewe mchawi uliyekuja kufunga njia yangu na kufyeka, achia maisha yangu. Maana imeandikwa, ewe mpenzi uzidi kunawiri na kuwa na afya njema kama vile roho yako inavyo. Aliyefunga roho yangu nisinawiri na kufyeka, achia roho. Aliyefunga nafsi yangu na kuponda, achia nafsi yangu. Aliyefunga utajiri wangu na kufyeka, achia kwa damu na kondoo. Anza kuengage kwenye vita sasa. Anza kupigana nao, anza kuteta nao. Sema katika jina la Yesu Kristo, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Uliyefunga nyota yangu na kupasua, kwa damu na kondoo achia. Uliyefunga biashara yangu na kufyeka, katika jina la Yesu Kristo. Imeandikwa mwizi anaposhikwa naye analeta mara 7. Ewe mwizi uliyekuja kufunga nyota yangu na kuponda, achia kwa mamlaka ya damu na kondoo. Imeandikwa ndipo Mungu akageuza umateka wa Ayubu. Nami nageuza umateka wa magonjwa unakuwa afya tena. Nageuza umateka wa kifo cha haraka unakuwa maisha marefu. Nageuza umateka wa ufukara unakuwa utajiri tena kwa mamlaka ya damu na kondoo. Na washambulia wakuu wa anga aliyefunga nyota yangu na kufyeka, achia. Wakuu wa anga aliyefunga biashara yangu na kufyeka, achia. Wakuu wa bahari na washambulia kwa moto na wateketeza kwa mamlaka ya damu na kondoo. Ewe shimo la magonjwa na kunyamazisha. Ewe shimo la mashetani na kunyamazisha. Ewe damu unaonena magonjwa na kunyamazisha. Ewe damu unaongea
kunenea mabaya kunihusu mimi na kunyamazisha, maana imeandikwa, nitaangusha maelfu upande wa kulia, nami nitawaangusha maelfu upande wa kushoto, lakini hawatanikaribia. Nami nashambulia mapepo ufukara 10,000 na iponda upande wa kulia, mapepo magonjwa upande wa kushoto na wafyeka. Achia sasa, anza kuambia sasa, achia nafsi yangu, achia roho yangu, achia mwili wangu, achia hatua yangu kwa mamlaka ya damu mwana-kondoo. Anza kuwaponda, kuambia achia sasa, achia katika jina la Yesu Kristo. Ewe malango ya magonjwa na kuvunja vipande vipande, achia afya yangu. Ewe malango ya ufukara na kuponda katika jina la Yesu Kristo. Achia nyota yangu kwa mamlaka ya damu mwana-kondoo. Ewe mganga wa kienyeji uliyeiba nyota yangu na kushambulia sasa na kufyeka, achia kwa mamlaka ya damu mwana-kondoo. Ulituma neno kuwaponya watu wake na kuwatoa kwenye mangamizi, nami nalituma moto. Natuma moto sasa, litoe nyota yangu kwenye mangamizi. Natuma moto. Imeandikwa, ewe Mungu, itoe nafsi yangu kwenye kifungo ili nipate kukuhimidi. Nami natuma moto sasa, nafungua kila kifungo cha kiroho walionifungia, napasua kila magereza yao, napasua kila nira yao. Imeandikwa, kila mizigo mizito itatolewa mabegani mwetu na kila nira italegezwa kwa mafuta. Baba, napiga kila mizigo ya magonjwa, achia afya yangu. Napiga kila mizigo ya ufukara, achia afya yangu kwa mamlaka ya damu mwana-kondoo. Anza kuzifyeka sasa, anza kuzivunja, anza kuziteketeza. Sema, nazishambulia sasa kwa mamlaka ya damu mwana-kondoo. Aliyefunga nafsi yangu na kufyeka, achia katika jina la Yesu Kristo. Aliyefunga roho yangu na kushambulia kwa moto, achia sasa. Mapepo walinzi wa madhabahu, nami nawashambulia. Majoka wakuu wa madhabahu, nami nawashambulia sasa, nawafyeka, nawavunja vipande vipande kwa damu mwana-kondoo. Achia nyota yangu sasa, anza kuamuru sasa. Sema, katika jina la Yesu Kristo. Imeandikwa, roho ya Bwana juu yangu, amenitia mafuta ili kuwatangazia maskini habari njema, vipofu kupata kuona kwao tena, na walio kwenye magereza kupata kuachiliwa kwao kwa mamlaka ya damu mwana-kondoo. Kama kuna mtu ameniweka kwenye magereza ya magonjwa na mponda, achia sasa, maana imeandikwa, Mungu akikuwekea huru umekuwa huru kweli kweli. Imeandikwa, Mungu ni roho na palipo roho wa Mungu pana uhuru. Leo naamuru kwa damu mwana-kondoo, aliyefunga kazi yangu na kuponda kwa damu ya Yesu, aliyefunga biashara yangu na kufyeka kwa mamlaka ya damu mwana-kondoo. Aliyefunga kazi yangu na kuvunja vipande vipande, anza kumvunja sasa, anza kumshambulia sasa. Enyi wakuu wa nchi, enyi wakuu wa anga, unayezuia baraka yangu, unayezuia baraka yangu, nami nakushambulia sasa. Uliyefunga roho yangu na kushambulia, uliyepeleka nyota yangu kwenye mashimo na kushambulia, uliyefunga uhai wangu, unaitazama na macho ya kichawi na kushambulia sasa, na kufyeka na kuvunja vipande vipande kwa mamlaka ya damu mwana-kondoo. Uliyekaa kwenye nafasi yangu ya mafanikio na kudondosha, uliyekaa kwenye nafasi yangu ya afya na kufyeka, uliyekaa kwenye nafasi yangu ili nife haraka na kushambulia sasa, uliyekaa kwenye nafasi yangu ya ndoa na kuvunja, aliyetuma pepo utambuzi na kufyeka, aliyetuma majoka monitoring spirit kwangu, nazikamata nazifyeka kwa mamlaka ya damu mwana-kondoo. Maana imeandikwa, wao ni wana wa Ibilisi, hawakosi kuzipotosha hila za Bwana, na wapiga na upofu sasa kwa mamlaka ya damu mwana-kondoo. Na wavunja na waharibu na wateketeza vipande vipande kwa mamlaka ya damu mwana-kondoo. Anza kumwambia sasa, nyota yangu njoo, nafsi yangu njoo, akili yangu njoo kwa damu mwana-kondoo. Nyota yangu njoo, roho yangu njoo katika jina la Yesu Kristo. Sema, natoka kwenye mashimo yao, navunja malango yao, natoka kwenye magereza yao na yapasua vipande vipande. Anza kuipasua sasa. Sema, katika jina la Yesu Kristo navaa mamlaka tena kwa damu mwana-kondoo. Nyota yangu njoo, akili yangu njoo, nafsi yangu njoo katika jina la Yesu Kristo. Ewe mashimo ya magonjwa na wavunja vipande vipande, ewe mashimo ya maangamizi na yapasua katika jina la Yesu Kristo. Maana imeandikwa, sina ghadhabu nikipatana na miba na michongoma, nitaikanyaga na kuiteketeza kwa mamlaka ya damu mwana-kondoo. Miba na michongoma iliyowekwa kwangu, magonjwa iliyowekwa kwangu, na yapasua katika jina la Yesu Kristo. Maana imeandikwa, nao wakamshinda kwa damu mwana-kondoo na neno la ushuhuda wao, nami nawashinda kwa damu mwana-kondoo. Akili yangu njoo, mwili wangu njoo, nyota yangu njoo katika jina la Yesu Kristo. Maana imeandikwa katika jina la Yesu Kristo, imeandikwa, mali nitakapokanyaga na wayo wa miguu yangu nitapamiliki. Yule anayezuia nisimiliki shamba, yule anayezuia nisimiliki gari, yule anayezuia nisimiliki maisha, yule anayezuia nisimiliki ndoa, nami namshambulia kwa moto, namfyeka, nampasua, namponda katika jina la Yesu Kristo. Namgeuza anakuwa kama kinyesi kwenye sura nchi kwa mamlaka ya damu mwana-kondoo. Namfyeka. Maana imeandikwa, Daudi akasema, Baba niwafuate, je nitawapata? Nitarudisha vyote. Nami nawafuata
kwenye ulimwengu wa roho. Yule mwiba nyota nami namshambulia sasa katika jina la Yesu Kristo. Narudisha vyote vilivyoibiwa. Amemeza mali, atayatapika tena kutoka tumboni mwake Bwana atatoa. Nami nayakamata kwa mamlaka ya damu na kondoo matumbo ya uharibifu, nayakamata na yafyeka. Achia nyota yangu sasa, matumbo ya kuzimu na yapasua pasua, na yavunja vunja, na yateketeza kwa damu na kondoo. Imeandikwa, nalimlilia Bwana katika dhiki yangu, Bwana kanisikia na shida yangu. Kutoka tumbo la kuzimu Bwana kaniitikia. Nami naamuru kwa damu na kondoo, aliyenifunga kwenye machupa yake na yapasua vipande vipande, aliyeniweka kwenye irizi yao na yapasua vipande vipande, aliyeniweka kwenye madhabahu yao na iteketeza kwa damu na kondoo. Achia sasa, achia nyota yangu, achia kazi yangu, achia biashara yangu, achia mtoto wangu, achia uzao wangu, achia kazi yangu, achia majukumu yangu, achia na uhai wangu kwa mamlaka ya damu na kondoo. Maana imeandikwa, na yaweza yote. Imeandikwa, aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliye kwenye ulimwengu. Imeandikwa, ikiwa Mungu hayupo pamoja nasi, ni nani aliye juu yetu? Yoyote aliyejikweza juu yetu na mpasua, na mfyeka, na mdondosha vipande vipande. Achia sasa, anza kurudisha sasa. Sema, narudisha nyota yangu, narudisha akili yangu, narudisha mali yangu kwa mamlaka ya damu na kondoo. Maana imeandikwa, Mungu achelewi wala kawii. Yule aliyefanya nichelewe nami namfyeka katika jina la Yesu Kristo. Achia aliyekaa kwenye njia yangu ya mafanikio na kuponda katika jina la Yesu Kristo kwa mamlaka ya damu na kondoo. Kila pando ambalo Mungu hajalipanda na likatakata sasa, na livunja vunja, na ling'oa na shina yake katika jina. Mapando ya magonjwa, mapando ya ufukara na yapasua, maana shoka liko tayari kwa mamlaka ya damu na kondoo. Baba, nakata mapando ya laana, nakata mapando ya magonjwa na yapasua vipande vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Biblia inasema tumebarikiwa sisi kwa baraka zote kwenye ulimwengu wa roho. Baraka zetu zimerudi, zimebaki kwenye ulimwengu wa roho. Nataka tuzilazimishe sasa. We make things compelled by the blood of Jesus. Ombeni nanyi mtapewa. Sema, katika jina la Yesu Kristo, baraka zangu zilizobaki kwenye ulimwengu wa roho na ziamuru zianze kudhihirika kwenye ulimwengu wa damu na nyama, na zilazimisha zianze kuonekana sasa katika jina la Yesu Kristo. Anza lazimisha, maana Biblia inasema haki iliyocheleweshwa inauguza moyo kama mamlaka ya damu na kondoo. Baraka zako zimerudi, lazima zionekane kwenye ulimwengu wa roho, lazima zionekane kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Sema, kwa mamlaka ya damu na kondoo, baraka yangu na iamuru ianze kudhihirika sasa. Amani yangu na iamuru ianze kudhihirika kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Yule anayezuia kwenye anga na mfyeka katika jina la Yesu Kristo. Yule anayezuia kwenye anga na mponda kwa mamlaka ya damu na kondoo. Naamuru nyota yangu ianze kutenda kazi tena kwa mamlaka ya damu na kondoo. Naamuru biashara yangu ianze kutenda kazi tena kwa mamlaka ya damu na kondoo, na ilazimisha ianze kudhihirika kwenye ulimwengu wa damu na nyama katika jina la Yesu Kristo. Maana Mungu hakawii wala mwingi achelewi, ama Mungu achelewi. Imeandikwa, huu ndio ujasiri tulionao, ya kwamba tukiomba sawa sawa na mapenzi yake, basi Mungu anatenda kwa mamlaka ya damu na kondoo. Sema, kwa imani naamuru baraka yangu ianze kuonekana sasa. Kwa imani naamuru afya yangu ianze kuonekana sasa. Nasema, kwa imani naamuru nyota yangu ianze kutenda kazi kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Naamuru baraka zangu na zianze kudhihirika kwa damu na kondoo. Anza sasa kuamuru. Sema, naamuru nyota yangu ianze kutenda kazi kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Naamuru nafsi yangu ianze kunawiri sasa kwa mamlaka ya damu na kondoo. Aliye kwenye anga anayezuia na mfyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anayezuia maombi yangu kwenye ulimwengu wa roho na mponda katika jina la Yesu Kristo kwa damu na kondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishi milele. Imeandikwa, huu ndio ujasiri tulionao, ya kwamba tukiomba sawa sawa na mapenzi yako, basi Mungu utasikia. Baba, tunavaa mamlaka tena kwa damu na kondoo. Yule anayezuia nyota yetu, yule anayezuia maombi yetu, yule anayezuia udhihirisho wa mali yetu kwenye ulimwengu wa damu na nyama, nami namshambulia sasa, namgeuza anakuwa kama kinyesi, na mponda kwa mamlaka ya damu na kondoo. Na lazimisha baraka zetu zianze kudhihirika kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Na lazimisha nyota yetu ianze kuonekana tena kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Na lazimisha baraka zetu zianze kudhihirika, maana imeandikwa, unawainua wahitaji, unawaketisha na wafalme. Na amuru kwa damu na kondoo, tunainuka tena, maana mwenye haki akianguka mara 7 anainuka tena kwa mamlaka ya damu na kondoo. Kama vile maombi ya Kornelia yalivyofika kwako kama kumbukumbu, Baba, tunaamuru lile kumbukumbu la maisha yetu lianze kutenda kazi kwenye maisha yetu sasa. Lianze kudhihirika kwetu kwa mamlaka ya damu na kondoo, maana tumechoka kufanya kazi ya kuchosha usiku mzima, ila kwa neno lako sasa. Hakuna aliita jina la Bwana akashindwa kuokolewa, nasi tunaliita jina lako tukivunja kila kizuizi. Tunaliita jina lako tukiponda kila kizuizi kwenye ulimwengu wa roho. Ianze kudhihirika baraka zetu. Imeandikwa, nikamwona Yoshua mtumishi wa Mungu amekaa mbele za malaika, na shetani
shetani amesimama upande wako kulia ili ashindane naye. Yule mchawi aliyekaa upande wako kulia ashindane na sisi, tunamfyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Yule mganga, yule mkuu wa anga, yule malkia wa mbingu, yule malkia wa bahari, yule mkuu wa anga anayezuia baraka zetu, wale wafalme wanaozuia maombi yetu, nami nawashambulia sasa. Napeleka jeshi kuu la malaika liwaponde vipande, maana imeandikwa, malaika wa Mungu fanya matuo kuwalinda wale wanaokuabudu. Imeandikwa, je, hao sio roho wanaohudumia watu watakaorithi ufalme? Nami naamuru kwa damu na kondoo, yule anayezuia baraka yetu, na muamuru malaika wa Mungu amfyeke kwa mamlaka ya damu na kondoo, apasuke vipande. Achia baraka yetu, achia nyota yetu, achia kazi yetu, achia nafsi yetu kwa mamlaka ya damu na kondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Nataka tuweke ulinzi alafu tumalize. Unaweka ulinzi kwa baraka yako, unaweka ulinzi kwenye maisha yako. Unaombaje sasa? Sema, katika jina la Yesu Kristo na mamlaka damu na kondoo, imeandikwa, yule aketie mahali pasiri pa Bwana amelindwa kwenye uvuli wa mbawa yake. Na mimi naamuru kwa damu na kondoo, ulinzi wa mbinguni, ulinzi wa malaika wa Mungu ukae kwangu, kwa nyota yangu, kwa nafsi yangu, kwa biashara yangu. Naamuru malaika wa Mungu afanikishe na njia zangu, maana imeandikwa, kama vile alivyozungusha mlima juu ya Sayuni, ndivyo Mungu anavyotazama watu wake leo na hata milele. Na mimi naamuru ulinzi wa mbinguni ukae pamoja nami niingiapo, ukae pamoja nami nitokapo, maana imeandikwa, ewe mkuu wa Israeli, hautaacha mguu wetu songeze. Unatulinda tulalapo, unatulinda haulali, unatulinda usinzi. Nami naamuru kwa damu na kondoo, naweka ulinzi sasa juu ya watu hawa, naweka ulinzi juu ya nafsi zao, naweka ulinzi juu ya biashara zao, naweka ulinzi juu ya mali yao, naweka ulinzi juu ya afya yao kwa mamlaka ya damu na kondoo. Na yoyote awaye akijaribu kushika nafsi yao, akijaribu kuwashika watoa, nami naamuru kwa damu na kondoo, wapasuke vipande, maana imeandikwa katika jina la Yesu Kristo, yoyote atakayesababisha watoto hawa wajikwae, ingekuwa vyema kama hangezaliwa. Nami naamuru kwa damu na kondoo, yoyote atakayesababisha watu hawa wajikwae, naamuru kama mamlaka ya damu na kondoo, apigwe na radi ya Bwana, avunjike vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Wachawi wa ukoo wafyekwe kwa mamlaka ya damu na kondoo, wapasuke katika jina la Yesu Kristo. Tunaweka ulinzi kwenye nyota yetu, tunaamuru malaika Mungu atufanikishe sisi, maana imeandikwa, tujapokula au kunywa ama tukifanya jambo lolote, basi tufanye kwa utukufu wa Mungu. Nasi tunaomba kwa damu na kondoo, tunaweka ulinzi wa mbinguni kwenye maisha yetu, tunaweka ulinzi wa mbinguni katika jina la Yesu Kristo, maana nyumba isipolindwa na Mungu, basi walinzi wanakesha bure. Nasi tunaweka ulinzi tuendapo kulala, tunaweka ulinzi tutembeapo, tunaweka ulinzi kwa damu na kondoo, maana imeandikwa, tumefichwa chini ya uvuli wa mbawa yako. Imeandikwa, Mungu utatulinda na mitego za mwindaji na ile tauni inayoharibu. Kila mitego iliyowekwa kwetu na isambaratisha na ivunja kwa mamlaka ya damu na kondoo. Kila pepo aliyeingia ndani ya mili na wafyeka, majoka wanaofanya kazi nje na wapasua, mizimu inayofanya kazi nje na iteketeza katika jina la Yesu Kristo. Mitego yao na vunja, anayewinda nafsi zao apasuke vipande, anayewinda mili yao apasuke kwa mamlaka ya damu na kondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Baba, tumeomba haya kwa kuamini katika jina la Yesu Kristo, kupitia mwana wako Yesu Kristo tumeomba haya kwa kuamini. Amen.